Kapinduru, ladies, I can hear you. Turn to your neighbor, tell your neighbor, you're looking good. Turn to your neighbor on the other side, even if it's a lie. Hata kama ni uongo, turn to your neighbor on the other side and tell them, you're looking good. You guys are looking nice. Karibu to Churchill Show. My name is Emmanuel, I'm gonna be your host. If you're sitting next to a lady, tell her your hair looks nice. Just tell her. Even if it's a lie, even if it's a weave, just tell her your hair looks nice. As in, your hair looks nice. You guys are looking nice. Looking very nice. If you're sitting next to a man, tell him your cologne looks nice. It smells nice. Ata kama ni jasho. Ata kama ni jasho. Just tell them, is that jasho? As in, you ni jasho. Is that jasho? Eish. Welcome to the show. You guys are looking very nice, man. You're looking very nice, man. Very smart-looking gentleman over there. Welcome to the show. My name is Emmanuel. I'm going to be a host for Open Mic. Open Mic is where we are now, all right? So we normally have house rules on Open Mic. We're going to go straight to our house rules, all right? If you're here, very simple rules to help us run the show very well. If you're here and you know you're in Lamu, there are some men who are here and they lied at home that they're in Lamu. So if you're here and you know that you're in Lamu, just go to the back. So, because this is a live recording. Tell your neighbor, live recording. Are you in Lamu? Are you in Lamu? You're here. He's in Lamu. Go to the back, sir. And then, ladies, this is a live recording. So if you have a weave, adjust it to face forward, sir. Just make sure. You know, sometimes uko kwa nduthi na chani na endo. So just check your check if you're sitting next. Just check. Make sure it's facing forward. All right. These are very important announcements. Are you guys ready for Open Mic? I can't hear you. Are you guys ready for Open Mic? Mnasikia baridi? Hii baridi inataka mtu ameoa. Mtu tu ameoa, hata kama umeoa shida. Bora hiyo shida iko na joto. Ndiyo maana hii kitu hii baridi ilipiga besti yetu anaitwa Jontes, akaamua kuoa. Kakuja akaniambia, MCA nataka kuoa. Nikamuuliza, Jontes, unataka kuoa nani? Kaniambia kadem fulani hapo karedigine kanaitagwa Filomena. Lakini juu ya kusave time tunakaitaga Omena. Nikamwambia poa, mimi hapo sasa, mimi kama best yake, nikachagamuka, nikaanza kupanga kazi hapo. Nikaita committee of experts ya kupanga harusi ya Jontes. Hiyo committee mimi ndio nilikuwa chairman. Alafu Jontes na huyo bibi yake mtarajiwa. Tukakaa chini. Tukaanza kupanga agenda na bwana ilikuwa ya kutafuta ile red ya publicity. Ile ya kwenda ikitangaza harusi ya Jontes huku tao. Sijui kama mlipatana nao. Watu wapangana huku tao wanatangaza Jontes wed Omena. Jontes wed Omena. Walikuwa wanaenda wakiambia watu wasijaribu kukuja kwa hiyo harusi. Juu hatuna budget yao. Ndio tukiendelea kupanga hivyo tukakumbuka kwa harusi watu wanakulaga. Si mnakulaga? Sasa juu budget ya chakula ni tricky. Tukaona tu hiyo harusi ya Jontes tutaifanya. Halafu ikiisha tuende kwa harusi zingine zenye zina happen kule huko. Hiyo ilikuwa agenda number 3. Number 4. Ilikuwa kutafuta pete. Si mnavaliaga pete? Pete kwanza inasaidiaga nini kwa harusi? Kushikanisha watu, sidio? Hiyo pete tena tukaanza kujiuliza itatoka wapi. Hapo ndiye Buguza alipata kazi. Tukamuita akatuambia, hana shida, atatuletea pete. Hata ataleta golden rings. Tukajua hapo Buguza ameenda, kuna agoa tarara bila kidore. Akaenda kutafuta.
Ajenda ingine ilikuwa harusi itakuwa wapi? Tukaona hatutabebelezana watu kushida kung'ang'aniana Uhuru Park na wao pana. Tukaamua tuende tukaifanyia wapi? Jivaji. Kwanza jujivaji hapo tutakata budget ya video coverage. Juko kuna kwanga na kamera za CCTV. Kazi yetu tu ni kwenda tu hapo mbele ya kikamera kimoja, tufanyie harusi hapo. Irekodi tu kila kitu vizuri. Kila kitu vizuri. Halafu baadaye turudi usiku. Wakati mtu atuoni ama kitu yote, tutoe hiyo kamera. Tupeleke TV kama NTV, watengeneze wedding show nayo. Ndio sasa siku ya harusi ikafika. Siku ya ndovu kumula mwanawe. Lakini inakuwaga chocho. Wewe unaweza kula mwanawe. Hiyo tu ikafika. Sisi zote tumechangamuka pale Jivaji ungetupata hapo. Tuko na raha hapo hivyo tunagoja harusi yanze. Hapo hivyo kila mtu bwana harusi yako hapa Jontes kila mtu. Kidogo nikagudua bibi harusi hayuko. Filomena nikauliza ameenda wapi? Ndio Katuge ndiye alikuwa best ready. Akaniambia Filomena ameenda kucheji kwa flyover inakuwa hapo karibu. Nikashaka kwani ameenda kucheji mate. Jua nanga nguo za kucheji. Tumekaa hapo tumechangamuka hivi. Jontes amekaa hapo hivi karibu amechangamuka yeye ndio bwana harusi anangoja bibi haru. Arudi tuanze harusi haraka haraka. Ndio kidogo kidogo hivi. Ndio huyo. Filomena karakuja karaka tuoki hivi. Hata akajika tuok na akana hizo viatu refu kana imagine zuka mezivaka. Kaka kuja kafika hapo sasa. Hapo sasa kakafika tukatulia hapo kabisa. Mimi sasa hiyo wakati nikageuka, nikaacha kuwa MCA Tricky, nikaanza kuwa MC Tricky. Sasa ndio nikafika ile kipindi muhimu sasa ya kuvalishana nini? Pete. Hapo ndio nikakumbuka Bugus ndio alikuwa ametumwa pete. Nikawasimamisha hapo nikaita Bugus kuja. Ndio Bugus alikuja na pete, sikatai. Lakini shida ni afuta kupata pete, alivaa kwa kidole yake nono, ikakwamia huko. Tukaanza kutafuta hata hakso, tutoe pete kwa kidole. Hata hiyo hakso tungepata, hatungeharibu pete, tungekata tu kidole, tuchukue pete. Lakini kaona sasa badala ya kushida tukisubuana, washa tu nipee Jontes na bibi yake super guru atumie waende wakajishikanishe nao baadaye. Wakitaka. Lakini kabla sijamaliza harusi nikakumbuka swali nyeti. Mimi najua mambo ya harusi. Mnajua hiyo swali nyeti? Ninauliza kwa aje? Nikasimamisha hapo kila mtu akisikia nikawauliza. Nani anapinga harusi ya Jontes na Filomena? Mara ya kwanza wakanyamaza. Mara ya pili nani anapiga harusi ya Jontes na Omena? Tukikaakaa hivi kidogo, Filomena kenyewe kakainua mkono. Tukashangaa nini baya na huyu? Ati unainua mkono na ni wewe unaolewa? Akasema eh. Nini shida sasa? Akasema ati juu kana kwa kamecrash ya Alikiba. Tukashangaa nini baya na huyu? Jontes naye kusikia hivyo, akakasirika pia yeye. Akainua mkono. Kwanza aliinua zote mbili. Akainua hivi. Tukamuuliza nini baya Jontes pia na wewe? Pia naye akaanza kusema ati pia anakuwa amecrash ya mtu. Tukamuuliza nani huyo? Amini msiamini. Jontes alisema ati anakuwa amecrash ya Katunge. Na nyinyi hata nyinyi nyote mnajua Katunge anakuaga wangu, si ndio? Hiyo kipindi ilikuwa inafuata ya reception, iligeuka third world war. Ilikuwa vita mbaya sana. Sasa kama mimi nimesomea vita na niko hivi. Na Jontes ajui vita. Jiulize Jontes ako wapi? Hashtag Jontes is missing. Asanteni sana. For coming. Yeah, asanteni kwa kuja. Nataka niwafunze salamu za Waluya. Salamu za Waluya.
Hata kama wako wachache ama wengi hapa, ni vizuri tujuane. Sindio? Haya, inua mkono juu, na uko, make sure uko na mtu umeweza mpatia yo high five. Tuinua mkono juu, weka hapa, 45 degrees. Unajua Mluya ni mtu anaweza kukutusi, lakini anakusalimia the same time. But uwezi jua kana kutusi. Anaweza kumbia, pause, ama madam, umefika kwa show? Kamatako hii. Uyo ni mtu amekutusi lakini hajakuambia, lakini pia amekusalimia, si ndio? By the way, kuna kuanga na wale eyewitnesses. Unajua eyewitnesses tumezoea watu wakubwa, lakini pia watu hii wanakuanga na ile kukupatia exact information ya kitu vile imehappen. Like, but iko different. Ukienda Tanzania watakupatia different. Mtu yuko huko atakupatia information vi different kulingana na discipline wamelelewa. Na huku Kenya pia ni different na Nigeria. So ukienda Tanzania unamwambia, Shabani, ulikuwepo hapa hivi mambo haya yakifanyika? Nilikuwepo. Sasa hata kupatia story kwa sababu ile discipline wamelelewa nayo. Ulikuwepo hapa ajali ikifanyika? Nilikuwepo. Manake pana gari litoka huko mbio, ilipofika hapa nakumbuka mamangu alinifunza nikitaka kuvuka barabara naangalia kushoto, niangazie kulia, alafu nikataka kwenda. Ukitaka kwenda, unaona vile hiyo kwa sababu ya discipline. But ukikuja hapa Kenya, uende central. Take same situation, peleka hapa central. Patana na mtoto. Kutakuwa na some element of entrepreneurship. Umesema unaitwa nani? Aita Jogona. Ulikuwa hapa ajali ikifanyika? Amangu aliniambia mtu alisinitume sigara. Tutaki kutuma sigara. Ulikuwa hapa hii ajali ikifanyika? Nilikuwa. Niliona kuna gari ilikuja hivyo bio, tairi katoka hivi. Kutoka hivi. Si nikaona Kimani amekibiza. Was crap. Arafika goga buzi, kugoga buzi. Nikaona tena dongo amechukua hiyo buzi. Tulipata kwa mturaji yoni. But ukienda Nigeria is so different. Nigeria watoto wanakuanga na some element of arrogance. Unamuza tu kitu polite. What is your name? My name is Inkana. Were you here when this accident happened? Yes, I was here. You know, it is said in our land, you cannot drive in a zigzag way. You cause an accident. But it is also said that what a man sees while seated, a child cannot see while standing. I didn't see anything. Now, naona kuna watu wanaburudika na vinywaji taratibu, but imenikumbusha kuna vile mlevi mwenye mlevi amekunywa pombe expensive vya na behave. Ako na kitu inaitwa decorum. Yani hata akitaka kuji excuse kwenda gents, atawaambia guys, I want to make my way to the gents. Tena hata akipita anawaambia excuse me, thank you very much. Thank you. Sorry. Hope I've not stepped on anybody. Thank you. Anaenda. Ule wa pombe chip. Mnaangalia nani? Nataka njia hapa. Nataka njia hapa. Mnajiona wanaume? Nitawafanya majents sasa hizi. Anyway, ladies and gentlemen, mimi natoka kwa kanisa inaitwa HSDM and I want you guys to support me in this kwa sababu tuko na wimbo. Mwalimu wetu wa kwaya anatuandikia wimbo ya English. Lakini akiimba bado inatoka kama Kiluya. Are you ready? Na wimbo ya Kiluya lazima uparticipate. So twende hapa. Mose festo piso confi. Tomeke speciali cari. I'm just shika anything? It's in English. Museveni stops convoy to make a special call.
Museve stop is so confi. Museve stop is so confi. To make a specially curry. To make a specially curry. And this is how they dance in our church in a digital way. Museve stop is so confi. Museve stop is so confi. To make a specially curry. To make a specially curry. Museve stop is so confi. Say to be so confi, to make a specially curry, to make a specially curry. Nossa, assim você me mata. Ai, se eu te pego, ai, ai, se eu te pego. Delícia, delícia, assim eu sou. Bas, track number two. Mira nataka leo tuonge kama beste. Leo yani wacha tu nisi perform. Tuonge kama be. Hii dunia kwa unfair sana. Kawe ni dem na kuna mwanaume yako karibu na mwambie we have value. Sema uko na value, usiogope. Unajua dunia ni unfair kwenye madem. Jono na dem, madem kaa nyinyi, mmesoma poa. Umesoma, unafanya job. Umekuja mpaka uko na kwako. Halafu mwanaume anatokea from nowhere na ngombe tano. Anapatia baba yako unakuwa wake forever. Ngombe unakuwa wake forever. Tunafaa tukue fair. Alafu siku ile mnakosana unaenda ku complain kwenye unaambiwa ndoa ni kuvumilia. Na hata labda hizo ngombe zilidedi. Sijaijua watu ufikaje kwa wana decide ati msichana ni worth 200,000 na ngombe 20. Hiyo value ufanywaje? Juu unajua mwanaume uletewa tu bei, si ndio? Mika juzi kuna kadem fulani, dem mlevi. Nisa itishwa siju 250,000. Sasa huu mlevi, si babake anitisha alkoblo tumalizane. Waka kadem. Sangine unangalia dem. Nye hata kama nimeitishwa 250,000. Si kwa ubaya lakini. Watu wanye shange vila wamevalue dem. Ukienda kwa kina dem. Msichana analetwa hapo. Mzee anakuja na karatasi. Anexplain. Ukiona hii ni light skin. Light skin hata unajua wezi pata na chini ya 50. Ngalia nywele. Nywele ni original. Kwa hivyo hakuna cost ya nywele. 25,000. Jackie buzunguka. Hii hata we umeona. Hii hata we umeona. Sasa shida itakuwa ni mademu wengine. Hata wazazi wao watashindwa kuwa value. Yovana dem amekuja kwa sitting room. Mzazi wake anamuangalia hivyo anamwambia. Toa yenye sio yako. Wazee hapa mtatoa ngapi? Hapa ni kusaidiana tu. Ukienda India wako na system. Si India wako na system ati wanaume ndio wanatoa, wasichana ndio wanatoa dowry. Hiyo system ikam Kenya wanaume si tutatoboa, si ndio? Wasichana waanze kutoa dowry. Juangalie wewe unafanya job unalipa rent. Unapatia ngadema hadi do ya shopping. Si tupatiwe tu ngombe hata pia si tuko tunajivunia. Ukwange na ngombe zako hapo zinatulia tulia. Chikizi ni ngombe zililetwa na mama, mtu asiziguze. Hizi mtu asiziguze. Lakini shida ni wanaume wa Kenya pia. Wanapenda kunegotiate. Hakuna mwanaume ataridhika na dawari. Ti mwanaume amekaa kaa hivi, dema amekuja na watu wa kwao na dawari. Kondoo mbili. Bisha George, ni aje. Kuna msichana amekuja kukuchukua. Na umekuja na kondo mbili. Ukiangalia kifua inakaa kondo mbili. Hii kifua inakaa kondo mbili. Ni nini wewe? Yaani niamke asubuhi 5 ni kondo mbili naamkia. Hii ni kunibeba ufala nyinyi. Haya basi unataka nini? Mimi nataka mzinga, ng'ombe, kreti ya bia na fegi mbili na mademu watatu. Ani ndoa. Tuseme basi tukue fair. Mademu wako wanalipwa rate. Per month. Kama rent, si ndio? Acha tukue hivyo, ndio tukue fair. Usikiangela kuna lakini unajua uzuri kutakuwa na mademu watao 50 per month. Kuna watao 30, kuna ambao hata mademu unajua mshachi place, unajua mali huko sasa hii. Unachezea ngapi? Punch. Umeenda sana. Well, tujuange kila demu kuna value ya? Ndio ukikosana na demu unajua. By the way, unajua hii month lazima niliparentia dem na niliparentia hao.
Next month pia uko na discipline juu lazima uliparent ya dem ama rudi kwa? Arudi kwa oro safi. Ukikosana naye anakutisha. Wewe nikosee tu na unakalia deposit. Mimi nitaenda wewe. Mimi nitaenda. Sasa shida itakuwa gani? Kutafuta wife itakuwa ngumu sana. Jua se wengi watakuwa najua value. Unaambia chaliwe ni 50k per month na kuangalia hivi, kwani unajua kijama ni nini? 50 si umeenda mbali sana. Kutakwambaka na ma agency, unajua kuna kunaweza kuwa na agency, si ndio? Eh, unajua vile mse utafuta hao. Naangalia hivi house to let, wife to let. Ah. Wife to let. Call 070. Karibu katika Wife Agency Limited. Umesalimia shida, shida umeipata. Akuuliza, unatafuta bibi? Mimi natafuta bibi. Budget yako ni ngapi? Budget yangu ni kitu 4000 per month. He? Utachukua kibogoyo? Okay, nataka tu msichana, msichana kimsichana amesoma, msichana msichana tu, msichana mpoa. Sasa hivi wasichana wamepanda. Labda uangalie Januari. Januari unajua msoto inakuwa imewapiga vizuri. Unaweza pata light skin na tao tatu per month. Hapo unaanza kupatiwa ma suggestion. Ah, kino tuko na wasichana wa 17,000 per month, shida ni kizungu. Kayole tuko na wa 2,000 per month, lakini ni security, hawezi acha vitu kama wallet kwa meza. Lakini una suggest aje? Yaani itakuwa ngumu mpaka unapata msee anakucall from nowhere. Yaani tukienda hiyo level itakuwa ngumu sana unapata msee anakucall. Ah, ni aje bro manze? Noma bana, unaweza nisukumi hata utano nilipe wife. Unajua? Unajua kesho anaenda. Check. All right, there are some guys who've been coming here every week and there are some specific guys I want tonight. There are people in the audience who you think you have a gift, ya ucheshi. You think you're funny. So I want to give those guys a chance. There are some guys who are here and I want to give them another chance. And I met you earlier, so I just want you to come. All right. Now the lady who people what will gonna pick an inido. Come my you guy that denda. I don't know. Hi. Mimi naitwa Lady V. Okay, madam, ushaikuwa na best yako mwenye na ngorota. Uko na chali kwa hao, anashinda kufanya usiku. Sasa unajua wasee wanafikiria labda uko na ka generator kwa hao. Juzi kayateka wangu amekaa maana ni show ni aze Lady V. Mambo zinamwambia poa. Unaweza msaidia na ile generator huku kwako nikapump nao maji. Okay, another thing ladies. Niko na dem best yangu ako na ulimi nzito. Dem supu sana. Tukiwa na yeye juzi tumeenda restaurant tumepata chali best yetu. Chali anatuambia ni aje wa super. Mnaweza itisha kenye mnataka. Kabla chali amalize. Sasa bro. Akisuna kapoa. Chali akatuambia sawa, menu ndio hiyo, mtaitisha nini? Dem akaangalia menu, akaangalia. Ako like, "Ait." Like seriously? Yaani huku hakuna matipo na matote. Nikamshoni aje iza. Wapi nduru ya Lady V? Just come here. I don't know why people are making a lot of noise. She can give you a good one. Good one. Okay, let me ask you a question. Uh-huh. Ukona, are there other talents yenye labda umekalia? As in, kuna talent. Aliye na macho ambii tazama.